changamoto za kiuchumi na ukosefu wa mabweni zinatajwa kuwa chanzo cha ongezeko la maambukizi ya vvu kwa wanawake na wasichana ndani ya mkoa wa iringa mratibu wa huduma za ukimwi mkoa wa iringa daktari kristantus ngongi amesema kiwango cha maambukizi ya VVU kwa wanawake kwa mkoa ni asilimia tatu ukilinganisha na wanaume ambao ni asilimia sita daktari ngongi ameongeza kuwa kundi lililoathirika zaidi ni vijana na kwamba hali halisi ya maambukizi kwa vijana kwa kipindi cha januari hadi juni 2021 jumla ya vijana 28143 walipima vvu na waliokutwa na navvu ni 592 na umri unaoongoza kwa maambukizi ni vijana walio katika umri wa miaka 20 mpaka 24 huku jinsia ya kike ikiongoza kwa asilimia47 hata hivyo amesema licha ya jitihada za serikali kwa kushirikiana na wadau katika mapambano dhidi ya ukimwi bado mwitikio wa vijana kwenye kupata huduma za vvu na ukimwi kwa kuhofia unyanyapaa ni mdogo sambamba na hilo Dr. Ngongi amebainisha ukosefu wa faraga kwa baadhi ya vijana wanaoishi na vvu walio katika shule za bweni jambo linalopelekea kushindwa kunywa dawa katika muda uliosahihi ametaja alimashauri inaongoza katika upimaji viviu na hali ya maambukizi kwa vijana kuwa ni mufindi ikifuatiwa na iringa vijijini n hmm, ambacho kihusisha mahususi viongozi wa dini na wanahabari kwa lengo la kuweka mikakati ya kuimarisha huduma hizi hali halisi kwa, kwa maana maambukizi ya kwa vijana hawa bado ni changamoto hasa kwa vijana wa jinsia ya kike kiwango cha ya vivyo kwa, kwa mabinti kiko kwa mkua, kwa mkoa kwa kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazikusanya kwenye huduma za upimaji kinafika hadi asilimia tatu kwa kipindi cha januari hadi, hadi juni kwa maana waliopima na ukalinganisha na wale ambao mekutwa na vivyo na wakimi, kwa mabinti hadi asilimia tatu lakini kwa vijana wa kiume wa umri huo huo unakuta iko chini ya asilimia moja na kuna vitu mbalimbali vinachangia ikiwemo uh, hali duni ya kiuchumi kwenye baadhi ya familia mm. lakini pia ushawishi wa uh, vijana wa kiume na wanaume watu wazima kwa mabinti yao ambao wanabaree lakini pia uh, uh, sababu nyingine ni za kibaiolojia zaidi kwa sababu uh, uhatarishi wa kupata maambukizi uko juu zaidi kwa wanawake na mabinti kuliko wanaume na vijana wa kiume vijana ambao uh, wamezaliwa na maambukizi ya vivii au waliopata kwenye hatua za utoto wao sasa hivi wengiao w kutokana na uwepo wa dawa nzuri wanaingia mashuleni wanafaulu wanaenda shule za upili kwa maana ya sekondari na wengine wanaenda bweni changamoto inaokuta zaidi wale ambao wako bweni shule za bweni na baadhi yao ambao wako kwenye taasisi za elimu ya juu kwamba wanapohitaji kutumia zile dawa zao za kila siku za kupunguza makali ya viviu wanakosa ule faragha mm. sasa imekuwa changamoto kijana wakati walikiza unaweza kukuta kijana anakuwa mfasi mzuri wa dawa lakini akienda shule matumizi ya dawa yanakuwa hafifu anashindwa kumeza dawa kwa wakati sasa nini tumefanya kama mkoa kwa kushirikiana na Marshall pamoja na wadau wengine na kwa mwongozo wa wizara tulibahatika kufanya mafunzo kwa baadhi ya tunawaita waratibu wa elimu mashuleni hawa ni walimu ambao wamejengewa uwezo wa kusaidia kusimamia huduma za afya hmm? ikiwemo afya kwa vijana wanaoishi na vivyuu mashuleni hmm? kwamba ikitokea kwenye shule kuna uh, wanafunzi ambao wanaishi na vivyuu na kwa makubaliano na wazazi au walezi wa wanafunzi hawa vijana wao waka Hmm. wakatoa taarifa za hali zao za maambukizi kwa walezi wale hao basi wata. walimu wao watawasaidia wale vijana kuwa na ufuasi mzuri wa dawa watabainisha sehemu ambao vijana watakuwa anahifadhi dawa zao na kuwa na nafasi ya kuzitumia kwa wakati kama ni nyumbani kwa mwalimu au sehemu ambao wamechagua maalum wa kwa shuleni kuhifadhia dawa na nakunywa dawa basi sehemu na kunywa dawa, ana, dawa zake lakini pia vijana o naoshi na ambao wako huwa wanahitaji zile zao pia kwa hiyo walimu watawasaidia kuhakikisha kwamba wanapata ruhusa bila vikwazo vyovyote e, changamoto zilizojitokeza ni kwamba nekana maambukizi ya uh, VVU bado yapo juu hasakatika hasa, mkoa wetu wa iringa e, kiashiria mbali zile takwimu za kitaifa nazo bado hatuko vizuri sana tujafanya vizuri sana kwamba maambukizi bado yapo juu kwa kiasi kikubwa unaweza kusema hili swala linachangiwa na malezi na hasa umri unaotajwa vijana kuanzia miaka tisa kumi mpaka ishiri na tatu ishii na nne tumekuta maambukizi yanazidi siku hadi siku nasema ni swala la malezi kwa maana wazazi na walezi moja kwa moja wanahusika katika hili kwa hiyo juhudi zifanyike kuwafikia hao wazazi na walezi mfumo wa maisha tunaokwenda nao kwa sasahivi kweli una changamoto kubwa sana hizi midia tv lakini simu mitandao ya kijamii tumekuwa tukiwaacha sana watoto wetu wale tunawalea no, wanakuwa na nafasi kubwa ya kufuatilia vipindi na programu mbalimbali katika tv labda tuwaombe wale ambao wapo katika mamlaka zinazohusika hasa kama vile tcra E, wanaweza kufuatilia vizuri maswala ya vipindi vinavyoshuka katika tv maswalaya mziki mingine tofauti kabisa na maadili ya um, hili wao wow, no, wanao mamlaka na wanaweza kulisemea kwa namna moja hivi ndio vitu anmnaanhotachangi katika umri huu miaka tisa mpaka ishirini natano ni umri ambao kuna mashinikizo mengi ya kimaumbile sasa wanaokutana na vitu kama hivi ambavyo havijafuatiliwa ukaguzi na kudhibitiwa ni rahisi sana kuwabadili na kama unavyojua eh, vijana katika umri kama huu wanapenda sana sana yale ya kuliko kuyafanyia kazi yale ambao wanaambiwa na wazazi walezi wao sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kusistiza. na ndio maana katika katika kikao kinaendelea tukasema viongozi wa dini tunapenda zitumike zile zile lugha ambazo zimetumika katika vitabu vitukufu vitabu vitukufu vimetumia lugha ambayo katika lugha matumizi ya kawaida ya kijamii tunaweza kuona ni, ni lugha kali lughakali kunyanyapaa kwamba watu wasifanye kitendo cha uzinifu biblia amia, katika zile amri ya sita inasema moja kwa moja watu wasizini usizini sio kwamba usifanye ngono au usifanye ngono zembe hizi lugha kwa, kwa kiasi kikubwa japokuwa inasema yapo mazingira kulisemea hili unapozungumza na mtu ambaye tayari ni kuna lugha yake ya kuongea naye lakini unapozungumza kwa mtu ambaye mtu unamtahadharisha shizingize huko itumike ile ile lugha ambayo hata yeye mwenyewe atayenyanyapa ile tukio kwamba asizini na katika Uislamu unaambiwa kabisa usikaribie uzinifu itumike lugha hiyo tusitumie tena lugha ya ngono ngono zembe vitu kama hivi vinaweza vikaa na mchango mzuri zaidi